번거로우지 않고 중년 먹는 건데. 아, 진짜! 아, 저 말할 게! Gracias.
Tawani songa na la madisi na mala kwalo. Ramuse aina emotra jairo kuno ni kwamu. Yesu ino kuzono kuzono kuziteka cha. Tukila aina testi ya moto ka. Atami do moto keze bei. Nusa mula kumala na mbunia kuse. Mumoto kwa mwazi kumala isi. Bisho shumari. Atami do moto keze bei. Singa nati pala kukuza practice wa kona kuse. Ina mwaga wa. Tuzo mwaga kwa mwere leo kuwa. Mwaga kwele kwa ya mwazi kutata lika. Ula na mchere. I missed you today, I missed you yesterday, I miss you all the time.